السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر المسلمين kwa hakika na mimi pia nimesimamishwa ghafla kwa sababu sisi tuna ada mahali wakiweko ahlul baiti tujua kila kitu huwa ni wao, lakini alhabib mwanachuoni wetu al-allama as-sayyid muhsin amenishiria nisimame. Kikubwa ambacho kwamba tutakitaraji kutoka kwao kwanza ni dua. Watuombee dua na sisi tufike daraja ya kuwatumikia na kuwabebea viatu vyao. Kwa sababu kikubwa tunachokitaka ni kuwatumikia watu wakubwa. Na kutumika ni sampuli yoyote. Hata tukipata nafasi ya kubeba viatu pia ni sampuli ya kutumika. Na sharafu huenda iko katika kubeba hivyo viatu. Waislamu ndugu zangu, kilichotukusanya hapa ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad. Na hakuna kitu kama kupenda. Na hakuna kitu kama kuchukia. Aliyependa hata ukamwambia nini atabakia yuwapenda. Alimamu Shafi'iyu katika abiyati zake asema, fa'ainu ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina suhti tubdil masawiya. Jicho likiridhika yule ambaye kwamba wamuangalia, kama umeridhika na yeye, basi lile jicho lako ni kalila tu, ni gonjo, halioni aibu, kwa sababu moyo wako umempenda. Kama anna aina suhti tubdil masawiya, kama ambavyo mtu ukimchukia hata akaswali usiku, hata akafunga Alhamisi na Ijumaa, hata akafanya nini, hata akatoa sadaka, bali hata akajenga msikiti, utamtoa kasoro kwa sababu humpendi. Kwa hivyo na sisi twampenda mtumi, twapenda mahafili kama haya. Hatuna namna ya mtu kutuambia kwamba tusikusanyike, kama ambavyo wale wasioyataka hata ukawafanya nini hawawezi kuhudhuria. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika maswahaba alimpenda mtumi kwa namna yake, na kila mmoja hudhihirisha mahaba yake kwa mtumi kwa ile namna anavyoona kuwa nikifanya hivi nitadhihirisha mahaba yangu kwa Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo utakuta mahaba ya mtumi kwa maswahaba yaliwabadilisha. Mahaba ya mtumi kwa maswahaba yaliwabadilisha, yaliwatoa katika hali yakawapeleka katika hali nyingine. Yaliwatukua maswahaba walikuwa wakinusuriana katika batil, yakawafanya hawanusuriani tena katika batil, wateteana katika haki. Bali mahaba yalifika mahali watu wakawa wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tupiga mifano mara kwa mara. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika ghazwatu Bani al-Mustaliq, yakatokea yaliyotokea, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akazungumza kama ilivyokuja katika suratul Munafiqun, la irja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Katika maneno aliyozungumza alisema, la tunfiqu ala man 'inda rasulillah hatta yanfaddu. Katika misemo aliyoisema asema, sisi na Muhammad ni kama ule msemo wa Kiarabu, sammin kalbaka ya akulka, muandishe ule mbwa wako kisha akule. Kwa hivyo hao wametoka Makka, wamekuja wageni, hawana chochote, hawana nyumba, hawana chakula, tumewapokea tukawapa mashamba,
tukawaozesha mabinti zetu, tuka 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 ila akhiri tuka. Leo wamefikia mahali na wao wamekuwa wanaulimi, asema la irraja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Tukiregea Madina, mtukufu ajikusudia yeye, mtukufu atamtoa mnyonge. Mnyonge ni mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yakapita yaliyopita marefu katika tarikh, lakini muangalie mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati yuingia Madina. Kabla ya kuingia Madina, mtumi amekuja mtoto wake Abdullah ibn Ubay, alikuwa na mtoto na yeye akiitwa Abdullah. Mtoto yampenda mtumi ajabu, baba amtukia mtumi ajabu. Tumesema mapenzi ni kila kitu na chuki kila kitu. Mtoto amwambia baba, amwambia mtumi, ya Rasulullah, babangu ana maneno ya ufidhuli, babangu ana maneno ya kushoropokwa juu yako, na mimi nimepata habari kwamba wataka babangu auliwe. Basi ya Rasulullah, kama kuna dharura babangu auliwe, niamrishe mimi nikuletee kitwa cha babangu. Yuamua nani? Yuamua babake aliyemzaa, babake aliyemlea. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mtumi Muhammad. Amwambia mtumi, kama kuna dharura kitwa cha babangu kiletwe mbele yako, usimwambie mtu mwingine, nipe hiyo kazi, mimi mwenyewe nitakwenda nitamkata baba kitwa, nitakitia mfukoni, nitakuletea ya Rasulullah. Mtume amwambia kwa nini? Amwambia ya Rasulullah, sitaki uamrishe mtu mwingine amuue baba kisha nikimuona niseme yule anuulia babangu. Sitaki hivyo, nataka hiyo shughuli niifanye mwenyewe. Hawa ndio watu waliompenda mtume Muhammad. Mtume Muhammad alipokuwa yuingia Madina, baada ya kuingia na mtume alimkataza, alimwambia usimuue mzee, tutaishi na yeye vizuri mpaka aondoke duniani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaingia Madina, mtoto Abdullah akasimama katika njia ya watu wanaoingia, akawa amsubiri baba. Baba alipokuja akamwambia, azizi ashaingia, wewe dhalili huingii. Baba amwambia, mimi mbabao? Akamwambia, la, ukitaka uingie Madina sema kwamba Muhammad huwa al-aziz wa anta dhalil. Baba amejaribu, aambiwa ukichukua hatua nitakukata upanga, mpaka baba akatoa kwa sauti yasema, Muhammadun huwa al-aziz wa ana dhalil. Akamwambia ingia. Mahaba yaliyowafikisha watu hapa, watu wakafika mahali wakawa hawaoni badala ya mtume Muhammad. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq wakati wa vita vya Badri, mmoja katika watoto wake alikuwa hajasilimu. Baada ya vita, mtoto baada ya kusilimu kwa miaka, amwambia baba, siku ya vita vya Badri nilipata nafasi nzuri ya kukukata kichwa hichi nikumalize. Nilipata nafasi. Sayyiduna Abu Bakar amuuliza mtoto wake, kisha mbona hukunikata? Amwambia, kwa sababu wewe mbabangu, nilikuhurumia. Akamwambia, wallahi, lau mimi ningeliipata hiyo nafasi ningelikukata kichwa. Sayyiduna Abu Bakar amwambia mtoto wake, lau mimi nimeipata hiyo nafasi ningelikukata kichwa. Kwa nini Sayyiduna Abu Bakar amkate mtoto wake kichwa? Kwa sababu la ubuwa tafauka al-Islam, la bunuwa tafauka al-Islam, la umuma tafauka al-Islam. Uislamu uko juu ya kila kitu. Uislamu uko juu ya baba, uislamu uko juu ya mama, uislamu uko juu ya mke, uislamu uko juu ya yote. Mahaba ya mtumi yako juu ya kila kitu. Ndugu zangu, hatuisomi haditha Sayyiduna Umar wakati akizungumza na mtumi, mtumi akieleza akiwambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Sayyiduna Umar amwambia mtumi, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, mimi nakupenda kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume alimwambia nini? Alimwambia, la, kwa sababu mahaba ya mtume ni lazima yawe juu ya mahaba ya mtoto wako, ni lazima yawe mahaba juu ya wewe mwenyewe. Mpaka Sayyiduna Umar alipomwambia mtume, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, mtume alimwambia Sayyiduna Umar, al-ana,
ya Umar. Manake huku nyuma imani ulikuwa unayo, lakini ulipofikia daraja ya kunipenda mimi kuliko kuipenda nafsi yako, sasa imani yako imekamilika. Kivyo tunapozungumza kwamba mtume mahaba yake ni juu ya kila kitu, hatuzungumzi kwamba labda ni masala ya kwamba tufurahishana. Kama ndugu yangu Muislamu, waipenda nyumba yako kuliko mtume, wampenda mkeo kuliko mtume, wapenda kijigari chako kuliko mtume, wapenda kipikipiki chako kuliko mtume, wapenda chochote kuliko mtume, mahaba yako yana kasoro, ni sharti kwanza mtume. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya mtume. Mwenyezi Mungu atutanganye pamoja na mtume. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kithirisheni kumswalia mtume. Kila mmoja hapa ana stress, kila mmoja, mkubwa kwa mdogo. Kila mmoja hapa ana stress, na kila mmoja ukiimuinua, wallahi ana mambo shekhe kama Albadiri ya Mpangana. Kila mmoja ana dhiki zake. Wallahi ndugu zangu, ndio maisha tunayoishi. Kuanzia maisha ya riski, maisha ya kulea watoto, maisha ya kusomesha, maisha, kila mmoja ana dhiki zake. Basi ndugu zangu watukufu wa Islamu, swala ya mtume ni dawa ya stresi. Swala ya mtume ni dawa ya kuondosha mawazo. Kina mama mnaotusikiliza haya maneno, mambo nyumbani yakiwa na uzito, mswalieni mtume. Mambo nyumbani mkiyaona hayaendi, msitafute jengine. Kithirisheni swala ya mtume. Tulipoitoa swala ya mtume katika majumba, Mwenyezi Mungu anatupiga kibati ndani ya majumba. Hebu turegesheni swala ya mtume katika majumba, kisha tuangalie swala ya mtume itafanya kitu gani. Haya ndiyo maneno mtume aliyomwambia nani? Ka'ab ibn Ujra, kwamba ukithirisha kuniswalia, miongoni mwa mambo utakayopata, Mwenyezi Mungu atakuondolea stress. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Alhamisi kwa mke Ijumaa, na huu ndio usiku wa swala ya mtume. Kila mmoja akifika nyumbani katika sisi asilale, angalau amswalie mtume mara 100, kisha apate usingizi. Ataona vipi swala ya mtume yafungua matatizo, vipi swala ya mtume yaleta amani katika nyumba, vipi swala ya mtume yaitengeza mambo katika majumba. Ndugu zangu watukufu Waislamu, naona nimezungumza sana, na naomba radhi kwa mambo mawili. Kwanza kabisa nimetawilisha, pili kama kuna kuzungumza ilikuwa nitangulie mimi, kisha Sayyid Fakhru ajantile taaliki kwa haya ambayo kwamba nitayazungumza mimi. Lakini nimefuata amri ya shekhe letu, mzee wetu, mlezi wetu. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, basi fadhila siku zote hurudi kwao. Sisi tuwazungumza kile walichotufundisha wao, na ikiwa tuliyozungumza ni mabaya, ni taksiri kutoka kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.